Basi wewe kwanza unaona huyu mtu wakati yako hivi, Nani? ukimwambia huyu mama wakati yako hivi, kwa mfano sasa tuseme labda mjaoana, labda ni girlfriend, ama tuseme labda uko ako Meru, wewe uko Nairobi, labda ni bibi yako lakini ako mbali, ukenda mwana lulu thatire ndio kwa jindo au wa Sofia nkale ya ndeja, ndio uchukue vitu hapo na rai akali huko mwanaenda mwana timumu. Unakuta sasa ameenda ukiti kwa Sofia ukaedira niandikiti tiba taraisha. Na ni vitu ya mtoto ngesiko kea muretu ile kijiko ya mchetu ukaedira au kwa Sofia into ile jio kitu ya mwana ndaya maego na mwana te mujiare. Okay. Mbosho mikebe tatu, mbemba mikebe ena, na mtoto ajazaliwa bado. Ati ni ndio jamaa iweo? Iweo kwa. Ukashoka ndio kadira. Credit ya 700. Na pocket money. Okay. Na pocket money. Na pocket money na shopping. Shopping. Pocket money ni ya mtu. Jari no tukukura jina ndeto. Ukashoka penjie kavuru wenge. Ana penji ngine. Ukathira ndaya kitangali ni mbandikeo. Smidion. Sasa unashindwa. Huyu bibi kweli na sijamuoa bado. Huyu kweli mtu ukimuoa nayo kutakuwa